Hello, mambo vipi? Jerome hapa. Karibu tena katika mafunzo yetu ya graphics designing tips. Na siku ya leo au kwenye video hii nimejaribu kuandalia namna ya kuweza kutengeneza effect ya halftone au halftone effect. Watu wengi wanatamani kufahamu ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza effect kama hii. Na effect kama hii unaweza kuitengeneza au ukaitumia kwenye maeneo tofauti tofauti. Unaweza kuitengeneza hii effect usiitumie kuclip mask picha, badala yake unaweza kaitumia kama background image. Mfano, unaweza kaitumia ikawa hivi, badala ya kutumia effect ya picha unaweza ukafanya hivi. Sawa? Unaweza kaja ukapunguza opacity hiyo background yako, ukapunguza opacity, lakini ile picha ukaitoa, sawa, ukaitumia kama background image. Nafikiri utakuwa unaelewa nikisema background image. Background image ni ile image ambayo inakaa nyuma ya kazi yako. Inaweza kuwa unaandaa poster, unaandaa banner, whatever. Lakini ile picha ambayo inakaa kwa nyuma kwa lengo la kutengeneza muonekano wa content zako kuonekana zaidi, ndio tunaita background image. Kwa hiyo hii halftone yako unaweza kaitumia kama background image. Unaweza kaipunguzia opacity, ukaja hapa nimezima ile layer au nimeitoa ile layer ya yule mama mwenye mtoto. Baada hapo nimekuja kwenye halftone yangu hii, nimepunguza opacity. Si kana kwamba naanza kukuelekeza na kuonyesha matumizi kwanza ya halftone ili uweze kunielewa. Ushaelewa? Kwa nitapunguza opacity ya halftone yangu hapa. Nitapunguza opacity. Baada ya hapo unaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa ukapata muonekano mzuri. Hapo unaweza kufanya kazi yako ukatengeneza kitu kingine tofauti. Unaona ulivyoleta muonekano mzuri hii halftone. Na hii halftone unaweza ukaiwekea gaussian blur ili iweze content zako zipate kuonekana vizuri. Tunajua kwamba unapofanya graphics designing ni vizuri zaidi unapoweka background image, hakikisha unapunguza opacity kwanza ili siwe na muonekano wa kung'aa. Badala ya hapo unaweza ukawekea gaussian blur ili content zinazokuja kuwekwa maana yake ziwe na uwezo wa kutake ile attention ya mtu au msomaji, ziwe na visibility kubwa. Ndio maana tunapunguza opacity pamoja na kuweka gaussian blur kwenye background image. Kwa mfano hapa unaweza kaona hii halftone yangu nitakuja kuweka gaussian blur hapa. Japokuwa nimeshapunguza opacity tayari, kwa hiyo mara ya pili nakuja kuweka gaussian blur. Nakuja hapa kwenye blur, then nakuja kwenye gaussian blur. Kwa utapunguza opacity, utaweka gaussian blur kwa kiwango fulani kidogo. Utaweka, unaona inaleta muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo hapa content zako zinakuwa zinaonekana kwa haraka. Hili sio lengo langu. Lengo langu ni kufundisha namna ya kuweza kutengeneza halftone. Kwa hiyo hivi vitu vyote sio vya muhimu. Kwa nitafuta hivi vitu vyote. Nitafuta hivi vitu vyote. Sawa. Lengo ambalo nataka nikufundishe kitu hiki hapa. Nitaka nikufundishe kutengeneza halftone ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo namna ya kutengeneza halftone tutafanya hivi. Nitafuta hizi layer zangu zote ili tuanze mwanzo kabisa. Nitafuta hiyo, nitafuta hizo zote. Baada ya hapo, hatua ya awali kabisa unataka ukifanya ukishafungua project yako au ukishatengeneza karatasi yako kama hivi, unachotakiwa kufanya kwanza utatengeneza new layer. Sawa? Create new layer ambao utakuja kucreate hapa pembeni, huko kushoto kabisa, kulia not kushoto, kulia. Hapa kwa chini ya layer zako kuna hiki sehemu kama kina kijumlisha. Utabonyeza hapo, utakuwa umetengeneza tayari ile layer yako. Baada ya kusha tengeneza layer yako, unachotakiwa kukifanya, nisikilize kwa makini. Naenda step by step. Ukisha tengeneza layer yako, hatua ya pili utakuja kuchukua tools inaitwa gradient tool. Hii hapa gradient tool. Hii ndio hatua ya pili. Utakuja kuchukua gradient tool yako hapa. Ukishachukua gradient tool, utakuja kubonyeza huku mwishoni hapa. Mwishoni kabisa, sio ndani ya karatasi, huku mwishoni utabonyeza hapa. Ukishabonyeza kandamiza, usiachie. Then vuta hivi kuelekea kulia mpaka maeneo fulani hapa ya katikati, afu achia. Utatengeneza kitu kama hiki hapa. Utatengeneza kitu kama hii black and white. Ukishatengeneza hii black and white, moja kwa moja njoo hapa juu kwenye sehemu inaitwa filter.
njoo kwenye filter. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya tatu utakuja kwenye filter. Ukishakuja kwenye filter, utakuja sehemu imeandikwa pixelate. Hii hapa pixelate hapa. Utakuja kwenye pixelate hii hapa. Ukishakuja kwenye pixelate, ukishaweka kasa yako, utaona kuna vitu vingine vimekuwa listed huku pembeni kulia. Utakuja kuchagua sehemu imeandikwa color halftone. Hii ndio tutaitumia. Kwa hatua ya 4 utakuja kubonyeza hii color halftone yako, utabonyeza hii color halftone, then utakuja kuweka hizi namba ambazo nimeweka mimi. Juu kabisa kwenye maximum radius weka 115, then huku kwenye channels zote, channel ya kwanza mpaka ya 4 weka 20 kote. Baada ya kuweka 20 utabonyeza okay. Hapa utaweza kupata kitu kama hiki hapa. Sawa? Ukishabonyeza 20 utaweza kupata kitu kama hiki. Baada ya hapo utakuja kuplace image yako unayoitaka kuitumia. Mimi nitakuja hapa kwenye file, then utakuja hapa kwenye place embedded hapa. Ukishakuja kwenye place embedded, nitatumia picha ambayo nilitengeneza kwa kutumia artificial intelligence. Kwa kutumia artificial intelligence, nafikiri watu wote mnafahamu teknolojia imekuwa sasa hivi unatengeneza picha kwa kutumia artificial intelligence. Nita double click hii ili kuplace. Teknolojia imekuwa sana ndugu zangu, kwa hiyo unatakiwa kuendana na wakati. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa kutumia akili yako, ila una uwezo ukakomandi AI ikafanya kazi badala yako wewe. Kwa hiyo kazi yako ni kutafuta idea ambayo utaweza kukomandi AI ili kuletea matokeo. Kwa hiyo sasa hivi kuna namna unaweza kutengeneza video clip za biashara yako, unaweza kutengeneza picha ambazo unaweza kuzitumia kwenye biashara yako, kutengenezea matangazo ambazo zinaweza zikachukua attention zaidi kuliko kutumia picha lili. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hii picha nimetengeneza huko. Nikisha place picha yangu hapa, siangalie masuala ya AI, to concentrate kwanza hapa. Sawa? Hatua ambayo nimeifanya, ukishatengeneza ile halftone zako, ukishaziweka halftone, utakuja kuplace hii picha. Ukisha place hii picha, sawa, nitaikuza hii picha yangu, nita control T. Sawa, nitaikuza hii picha yangu, nitaikuza mpaka hapo, nafikiri iko poa. Baada ya kuikuza mpaka hapo, utakachokifanya ili iweze kuingiliana, ili ziweze kuingiliana na hizi halftone zangu, unachotakiwa kukifanya, utakuja kwenye layer ya hii image yako. Sawa, kisha njoo hapa juu sehemu ambayo imeandikwa hii sehemu ya blend option au blend mode. Blend mode hapa utaweza kuijua sehemu imeandikwa normal, default kabisa, au kwa kawaida huwa inakaa normal. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu imeandikwa normal, utabonyeza, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa screen hapa. Utachagua screen. Boom, utakuwa tayari umeshaweka effect yako kama hivi. Kwa hiyo hizi ndio effect ya kuweza kuitumia halftone color. Hii ndio halftone color ambayo unaweza ukaitumia kwenye kazi zako, unaandaa poster, unaandaa tangazo lolote. Kwa unaweza ukaitumia kwa namna mbili. Unaweza ukaitumia kama hivi effect ya hivi, au unaweza kaandalia kitabu na nini. Lakini pia unaweza ukaandaa ukaitumia kama vile kama background image. Sishanielewa. Unaweza ukaitumia kama background image au ukaitumia hivyo kuweka effect kwenye kazi yako. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Lakini pia nitakufundisha njia ya pili. Sawa, nitakufundisha njia ya pili ya kuweza kuweka halftone. Kwa hiyo nitafuta hizi. Kumbuka njia hii tumeenda kwenye filter kuweka halftone zetu. Lakini njia ninayokufundisha sasa hivi hatutatumia hiyo. Kwa hiyo utaangalia wewe njia gani ambayo unaimudu. Sawa? Kwa baada ya hapo nitafuta tena hivi vitu. Hatua ni zile zile za kwanza. Hatua ya kwanza kabisa nitakuja hapa kwenye create layer hapa. Nita create layer. Baada ya create layer nitakuja kwenye hatua ya pili, nitakuja hapa kwenye Gaussian gradient tool. Nitabonyeza gradient tool, utaanzia mwanzoni hapa, nitavuta mpaka maeneo haya, nitaachia, itakuwa hivi. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja hapa kwenye image hapa. Utabonyeza sehemu ya image, utakuja kwenye mode. Hakikisha kwenye mode kumekaa gray scale. Kwa hiyo utakuja kuichagua gray scale hapa. Utachagua gray scale, kisha eneo hili utakuja kubonyeza don't flatten hapa. Don't flatten, kisha utabonyeza discard. Baada ya hapo utarudi tena kwenye image hapa, utakuja hapa kwenye tena kwenye mode, sawa?
utakuja kwenye mode hapa. Hapa kwenye mode unachotakiwa kufanya, hautakuja tena hapa kwenye grayscale, utakuja kwenye sehemu imeandikwa bitmap hapa. Bitmap. Hapa utakuja kwenye bitmap, utabonyeza. Kisha utabonyeza okay. Baada ya hapo, hapa chini kwenye method kwangu umekaa ni halftone screen. Kwa hiyo wewe chagua halftone screen. Kama imekaa yoyote itoe, then njoo uchague halftone screen. Hapa resolution weka 300 kama kawaida, utabonyeza okay. Itakuja hii sehemu ya halftone screen, utaweka 1 pamoja na angle utaweka 0. Kwenye frequency weka 1, kwenye angle weka 0. Alafu hapa kwenye shape zipo nyingi kabisa, selection ya choices hapa au listi. Kwenye shape weka chagua round, kisha utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaona tayari umeshatengeneza kitu kama hiki hapa. Hii ni halftone, pia unaweza ukaitumia kwenye kazi zako. Sawa? Unaweza ukaitumia kwenye kazi zako, lakini changamoto ya hii ni kwamba hautaweza kuplace image. Kwa mfano ukija hapa kwenye faili kuplace image hauwezi. Ili uweze kuplace image, utakuja hapa kwenye image juu hapa. Utakuja kwenye blend mode, sawa? Utakuja kwenye blend mode. Utakuja kuchagua grayscale hapa. Utarudi kwenye grayscale. Utachagua grayscale. Hapa sasa ndio utaweza kuplace image yako. Kwa hiyo hapa kwa kawaida ikisha kaa hii hautaweza kuplace picha. Kwa hiyo lazima urudi hapa tena ndio uweze kuplace picha yako. Kwa hiyo hapo ndio utaweza kuplace picha. Utaweza kuplace picha yako hivi. Utaweza kuplace picha yako hivi. Sawa? Utaweza kuplace picha yako hivyo. Kisha utakuja hapa kwenye blend option, utakuja kuweka screen, utapata kitu kama hiki hapa. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo huwa tunatengeneza halftone, au njia mbili ambazo unaweza ukatengeneza halftone kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri na umejifunza kitu, umeongeza kitu kichwani. Ninachokuomba kwamba kama unaona channel hii inakusaidia na wewe ni mpya kwenye channel hii, unachotakiwa ni kusubscribe channel yangu ili uweze kujifunza zaidi. Pindi video inapoingia, basi unakuwa wa kwanza kupata taarifa au ujumbe kwamba kuna video imekuwa added. Kila siku nitakuwa naongeza video mpya. Kwa hiyo ni vizuri ukasubscribe channel yangu ili uweze kubobea na kufahamu vitu vikubwa zaidi kwenye swala zima la graphics designing. Asante sana, karibu tena next time.